Karibuni, leo tunakwenda kuonyesha namna ya kutengeneza mafuta ya limao. Kwa hatua ya kwanza, unakwangua. Baada ya kupata huu unga wetu, unauingiza kwenye hii chupa. Baada ya kuweka hapa kwenye hii chupa, unachanganya na maji kwa njia ya kitaalamu, hii tunaita steam distillation. Baada hapo nakuja kuunganisha hapa kwenye hii hita. Tunaunganisha na drive tube. Naunganisha paka kwenye hii condenser. Kwa baada hapo tutaangalia mvuke utakuwa unatoka, ambacho tunaenda kukusanya ni mvuke. Kwa tutakusanya huu mvuke kwenye hii bika. Kwa baada ya muda tutaona mvuke unakuwa unatoka unaingia hapo. Kwa hiyo baada ya muda tunaona kabisa, tunaona mvuke unatoka unaingia paka kwenye kondensa. Kwa haya maji yanakuja hapa, yanakuja kupoza huo mvuke, tunakuja kupata hiki hapa kimiminika. Baada ya muda unakuja kupata haya, hapa chini ni maji na hapo huku juu ni mafuta. Kwa hiyo haya tunaita ndio ambao inaitwa kwa jina la wenzetu ambao ndio lemon oil au mafuta ya limao kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kwa kazi haya mafuta ambao unakuja kutenganisha kwa kutumia hii hapa separating funnel, hii hapo utaingiza hapa, mwisho wa siku ambao utakuja kupata hii hapa cream. Kwa mafuta haya kazi yake ambayo yanatumika, moja yanatumika kama tiba, alafu cha pili yanatumika kwa ajili ya kutengeneza mafuta mengine au ambayo yanatumika kama ingredient kwa ajili ya kutengeneza mafuta mengine. Kwa mfano kama lotion, mafuta ya kama ya kupaka huwa yanachanganywa. Asanteni kwa kutuangalia, usisahau kusubscribe account yetu ambao kwa kutaingia YouTube andika TCPECCC, unaacha nafasi andika TZ, utaona video zetu nyingi ambazo tulizo nazo, na utakuwa ni rahisi kwa ajili ya kupata notification pindi tukiwa tuna upload video mpya. Asanteni kwa kutuangalia, bye bye.